Kutokana na COVID-19, madarasa na mikutano na Catholic Charities yamehamishwa mtandaoni. Ili kuhudhuria darasa au mkutano, utahitaji kupakua programu ya Zoom kwenye simu yako. Kwanza, washa simu yako na utafute ikoni ya Google Play Store. Igonge ili kuifungua. Gonga kwenye kisanduku cha utafutaji ili kuleta kibonyezo cha simu yako. Andika neno Zoom. Baada ya kuandika Zoom kwenye kisanduku cha utafutaji, bofya kwenye ikoni ya utafutaji ya bluu, lenzi kuzi, kwenye kona ya chini ya upande wa kulia. Tafuta maneno Zoom Cloud Meetings na ugonge. Gonga kitufe cha kijani kilicho na neno Install. Wakati mstari wa kijani unapozunguka mviringo kikamilifu, programu itakuwa imemaliza kupakua na itaanza kusakinisha. Subiri hadi uone kitufe cha rangi ya kijani chenye neno Open. Unapoona kitufe cha kijani kilicho na neno Open, programu imemaliza kusakinisha na sasa inapatikana ili kufungua. Sasa unaweza kufunga Google Play Store. Ili kujiunga na darasa au mkutano ulioratibiwa, pata kiunganishi ambacho mwalimu wako au meneja wa kesi alituma kwa kijumbe cha simu yako au WhatsApp. Hakikisha unajiunga na mkutano kwa wakati na tarehe sahihi uliopewa. Pata kiunganishi ambacho mwalimu wako au meneja wa kesi alikutumia ili ujiunge na darasa au mkutano. Bofya kwenye kiunganishi, chagua Zoom na Always. Andika jina lako la kwanza na la mwisho na ugonge OK. Mwalimu wako au meneja wa kesi atakuidhinisha kujiunga na darasa au mkutano. Mara tu ukiwa darasani au kwenye mkutano, gonga kwenye hedifoni ili kuwasha sauti yako na uchague Call via device audio au Call over internet, kulingana na chaguo unalopata. Bofya ruhusu ili kuruhusu programu ya Zoom kutumia sauti ya simu yako. Bofya ruhusu ili kuruhusu programu ya Zoom kutumia kamera yako kwa gumzo la video. Wakati wa mkutano, tumia kitufe cha kamera kuwasha au kuzima video. Ikiwa unataka kuonyesha uso wako kwa wengine kwenye mkutano, washa. Ikiwa hutaki kuonyesha uso wako, zima. Kitufe cha mikrofoni hutumiwa kuondoa na kuwezesha sauti kwenye mikrofoni yako. Mute inamaanisha hakuna mtu atakaye kusikia. Unmute inamaanisha kila mtu kwenye mkutano ataweza kukusikia. Tafadhali ondoa sauti kwenye simu yako isipokuwa ikiwa mwalimu wako au meneja wa kesi atataka uongee. Unaweza kutumia raise hand kumruhusu mwandalizi wa mkutano au mwalimu ajue kwamba ungetaka kuongea au kuuliza swali. Mwandalizi au mwalimu ataona picha ya mkono ulioinuliwa kwa jina lako na atakuita. Kumbuka kuwezesha sauti wakati jina lako limeitwa. Bofya lower hand baada ya zamu yako kukamilika, au ikiwa utabadilisha mawazo yako. Mikrofoni ina wepesi wa kugundua sauti na hunasa kelele zote nyuma yako. Jaribu kutafuta mahali pengine binafsi na kimya nyumbani kwako ili kuwa na mkutano. Ikiwa una watoto, tafadhali wahimize watumie sauti zao za chini zaidi wakati sauti ya mikrofoni yako imewezeshwa. Ili kumaliza simu wakati darasa au mkutano umekwisha, gonga kitufe chekundu chenye maneno Leave Meeting.